Skills TV. Ni game baina ya Gor Mahia na Nairobi City Stars. Ni game ya mwisho ya ligi. Niko na mchezaji tajika. Mambo vipi? Poa. Ndio game yako ya mwisho? Ndio game yangu ya mwisho. Nimeshukuru nimemaliza at least career bila injury, bila anything. Naweza sema nitaregret baadaye. All vitumob ni memories, good ones. Nashukuru. Muki, unapatikana game ya mwisho ya ku decide league, umeparticipate kwa hiyo game na ndio pia unaenda ku retire. Reaction zako ni gani? Naweza sema ni gesture poa kwa sababu ukiangalia si mara mobu wakati tunajipata kwa hizi situation. Na I guess niko lucky, nimekuwa kwa hii situation, game ya mwisho, game kubwa against a big team. Naweza sema niko lucky. Vipi Muki, the FKA football, mpira wa Kenya, mpira wa ligi ya Kenya kwa ujumla, tutakukumbuka kwa lipi? Hii ni memory. Hii ni one of the memories zenye siwezi sahau. Kwa sababu ukiangalia nime lose, lakini pia nime lose against a bigger team yenye ina deserve queen, unajua. So all in all, nashukuru. Umecheza timu nyingi Kenya, unamalizia na City Stars. Vipi message yako kwa wanaokuja, wachezaji wanaokuwa? Discipline tu na dedication na passion. Watafika mbali hata.